siku hiyo ya tarehe 25 mwendo wa saa 9 hivi kamili, nikiwa kwa nyumba yangu ambapo ni opposite kwa nyumba yenye ilikuwa na ilikuwa imetokea hiyo scene. Niliweza kusikia nduru nje, na niliposikia nduru kukatokea msichana ambaye alikuwa mke mwana wa babaruno. Alipokuja kwetu alikuwa anatoa moshi kwa kichwa, na pia nguo zake zilikuwa zinatoa moshi. Mimi pamoja na bibi yangu tuliweza kuchukua maji ndo mzima tukamwagilia juu moto iweze kuzima. Tukamwagilia hiyo ikaisha, then tukarudi tena tukachukua zingine, hata zingine tulikuwa tunabeba na mpaka na sufuria tunamwagilia. Wakati alipozima moto, niliweza kutoka nje juu sikuwa nimejua chenye kinaendelea nje, juu nilikuwa nimestuliwa na huyu mwenye alikuwa amekuja kwanza. So nilipotoka nje nilipata ni kweli mtungi ya gas ilikuwa ime explode, ama ilikuwa ndio ilikuwa imetoa hiyo gas yenye ilikuwa imechoma watu.